Ambao mnatupata kupitia mtandao wa YouTube, hamjambo. Bwana asifiwe sana. Na wasalimu nyinyi wote katika jina la Yesu Kristo, nikiwakaribisha kwenye ibada ya siku ya leo, ibada ambayo najua imejawa na utukufu na baraka za Bwana. Najua kwamba Baba kuna vile ambavyo amepanga kutunenea, na najua kwamba atatubariki. Wengine mko kazini, God bless you so much. Wengine kwao ni usiku kule Marekani, wanatusikiza wakiwa kazini. Wengine ni Bluetooth wameweka kwenye masikio yao. Wengine wanajificha kwenye kazi, sababu wengine hairuhusiwi hata kidogo kusikiliza simu wakati ambapo wako kazini. Lakini wamechagua kuwa tu watatenda vile ambavyo itatendekana, na wa make sure ya kwamba wamehudhuria kwenye ibada ya siku ya leo. Ubarikiwe na Bwana, na Bwana akutende mambo mema, na akutende mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Yeye ni mlinzi, ni kiongozi wa maisha haya. Nalishukuru jina lake takatifu. Natangaza matendo yake yaliyo ya ajabu na ukuu wake ulio wa ajabu. Wapendwa, nimekuja hapa kuwaelezea, haleluya, na kuzidi kuwatahadharisha kuhusu kutubu na kuishi maisha ya utakatifu. Praise the name of the Lord. Na katika mambo haya yote tuyatendayo na tuyafanyayo, kuna Bwana ambaye ni mlinzi wetu. Praise the name of the Lord. Shika simu yako, utaweza kugawana mahubiri haya. Utaweza kushare. Wale wa kushare utaweza kushare. Wale wa watching party utaweza kufanya watching party. Wale wa kualika marafiki utawaalika. Bwana akubariki na akutende mambo mema. Wakati wa asubuhi katika maombi ya saa 9, tulikuwa na wakati mzuri na tukatabiria mwaka huu, na tukatabiria ya kwamba hatutachotwa na mambo na hatutamalizwa na mambo, bali wema wa Bwana na utukufu wake zitazidi kuandamana pamoja nasi. Tusome katika Warumi 8, tutaanzia mstari wake wa 31. Warumi, Romans chapter number 8, verse number 31. Tutamalizia pale kuteremuka hadi 37. Najua tutabarikiwa na Bwana atatutenda mambo mema. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kama tuko pamoja, sema amen. Hallelujah. Amen. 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 Usichoke kumgoja Bwana, usichoke kumtarajia, usichoke kumulilia, usichoke kumsubiri, usichoke hata mambo yakiwa magumu namna gani, usichoke. Msubiri Bwana. Yeye mwenyewe atakujibu kwa wakati wake. Maandiko yanasema mstari wa 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mia Elizabeth Kangede, mamake John Mere Mbugwa, wale wote mnaonisikia, nataka niulize, na niulize kwa sauti, Mungu akiwa upande wetu, ni kitu gani hiki ambacho tunaweza kukiogopa? Tunaona watu wakiogopa kwenda kwenye hospitali kupimwa magonjwa, wasije wakaambiwa wako na magonjwa ya aina hii. Kutoka siku ya leo, nataka ujue kama umemfanya Mungu kuwa rafiki wako wa karibu, na Mungu yuko upande wako, hakuna jambo la kuogopa. Maana yule ambaye aliye juu mbinguni, yule ambaye tunamwabudu, yule ambaye tunamlilia, yule ambaye tunamtafuta, ni Bwana ambaye habishani na mtu katika hali ya kulinda watakatifu ambao wamewachagua. Maandiko inazidi kusema, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi zote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Hebu sikia, yeye ambaye aliweza, oh this is wonderful, aliweza kumtoa mwana wake wa pekee, ndipo saaja atolewe kafara sababu ya maisha yangu na wewe, atakosaje kutuokoa katika shida na matatizo na majaribu tunayopita ndani yake na katikati yake? Hebu nijibu. Ni mara ngapi umepita katika hatari? Ni mara ngapi umetolewa kumalizwa?
Ni mara ngapi umezingirwa na mambo? Lakini yeye aliye mwaminifu, aliyesema ya kwamba atajenga tena nyumba ya Daudi, ndiye anasema ya kwamba yuko upande wetu. Hakuna kitu hata kimoja kitakacho tuzuia, kitakacho tushinda, kitakacho kuwa kizuizi katika hali ya Mungu kutupenda na kutulinda. Naomba Bwana ambaye ni mwaminifu na akatulinda, naomba Baba ambaye ni mwaminifu na akandamana nasi katika shughuli zote na katika mambo yote tuyafanyayo. Tumemchagua yeye kuwa ngao, tumemchagua yeye kuwa kiongozi, tumemchagua yeye kuwa ngome imara, hatutaaibika. Biblia inazidi kusema ya kwamba ni nani atakaye shitaka wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia. Hebu sikia, Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Ni nani atakaye wastaki wateule? Wateule ni nani? Wateule ni wewe, wateule ni mimi. Maandiko inauliza, ni nani atakaye wastaki wateule? Mungu ndiye atakaye wahukumu wateule. Praise the name of the Lord. Ni yeye ambaye atakaye simama kwenye kiti cha kesi, kwenye kiti cha kuhukumu na kuwahukumu wateule, wale ambao wanaenenda na mienendo isiyofaa na isiyo mikamilifu. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, na yuko mkononi wa kuume wa Mungu, tena ndiye atuombeaye. Mstari wa 35. Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Kuna swali. Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Kuna boyfriend munaweza ungana na yeye akakutenga katika upendo wa Kristo. Hebu muondoke. Unaweza olewa kwenye ndoa, upate mzee ambaye anakuambia usiwahi kanyanga kanisa, hafadhali utoke huko, sababu mzee munaishi na yeye duniani, munaishi na yeye siku chache ambazo zimehesabika, lakini ufalme wa Mungu wapendwa utadhihirika milele na hata milele. Kwa hivyo Biblia inauliza, ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Tumeona watu wengi baada ya kuinuliwa, baada ya kupanuliwa, baada ya kufunguliwa milango, tumewaona wakijitenga na upendo wa Kristo. Tumeona kuna madini zimeinuka, kuna mafundisho mengi yameinuka, na tuombee watoto wetu sana wasije wakaingia kwenye yale mafundisho. Praise the name of the Lord. We should pray for our children. We should pray for this generation. Hallelujah. Maana tumeona watu wengi ambao wana majina makubwa makubwa, tumewaona wakijitenga katika njia za Kristo, na wamefundishwa mambo yasiyofaa, mambo ambayo hayana heshima. Watu wanafundishwa eti mtu anaweza kushika mama yake na kumtahirisha, ashike mke wake na kumtahirisha, mafundisho ambayo ni ya kumpotosha mtu. Je, katika hali ya upendo wa Kristo na kufuata njia zake na kufuata kanuni, ni nani atakaye tutenganisha na upendo wa Kristo? Mtu yeyote yule atakaye kuja na mafundisho mengine ila tu mafundisho yasiyo ya msalaba, mtu yule na msije mkamfuata. Ni Paulo alinena maneno yale, wala mkasikiliza mafundisho kama haya. Wapendwa, usikubali jambo, usikubali kitu, usikubali mtu yeyote, usikubali upendo kiwango gani, upendo kiasi gani, ikutenganishe na upendo wa Kristo aliyekuumba. Posa watu wengi hawapendi pastor, sababu ataongea ukweli, atagonga deep. Mimi nimeshaoa, niko na watoto, hata kama ni kifo nitakutana naye. Injili iliyo ya ukweli, iliyohubiriwa na mitume, iliyohubiriwa na Paulo, iliyohubiriwa na Yesu, kahubiriwa na Stefano, kahubiriwa na Petro na Yohana Mbatizaji, injili hii hatutaitia maji. Lakini ukweli ni kwamba yeyote yule ambaye
anawapotosha watu na kuwatoa katika mafundisho ya ukweli, mtu yule hukumu yake iko. Maandiko inasema katika Ufunuo, atakayeongezea maneno katika kitabu hiki cha unabii, Biblia inasema ya kwamba hatasemehewa mirere na hata mirere. Wapendwa, wa mama mlio hapa, wazee mlio hapa, vijana wa kike na wa kiume, kuna upendo wa Kristo ambao haulinganishwi na upendo wa aina jingine yeyote, ila tu ni upendo ulio wa ukweli, ni upendo ulio wa dhati, ni upendo ambao, praise the name of the Lord, haubadiliki. Wapendwa, ni nani atakaye tutenganisha? Biblia inauliza namna hiyo. Hata kama ni kuwa mjinga, bora ni kuwe mjinga katika huu ufalme. Kama ni kugeuka na kuwa talk of the day, sababu ya msimamo wa injili, sababu ya msimamo wa wokovu, wapendwa, hapo hatubanduki, hapo hatung'oki. Tutakaa katika njia za Bwana, tutakaa katika hali ya kumsubiri, tutakaa katika hali ya kupisha katika malango ya kwake. Na ukweli na uhakika ni kwamba hakuna siku hata moja tutakapo toka katika njia za Bwana. Juzi nimeona ile mambo na wabianga hapa tu, sababu mtu ameokoka lakini hajui anaenda wapi. Andiposa nilikuambia wokovu ni wa aina nyingi. Sijui kama mliona hizo mambo. Mukolino maridadi kweli. Mukolino amevaa mavazi baka imeguza kule kwa magoti. Mukolino sijui yeti kama ni muimpaji, kama ni wapi. Picha zake, anajipiga picha masuruali ya ndani, anajipiga picha na video zinazambaa kwenye mitandao. Oh yeye wakwa. Oh my God and my Father, may you help this generation to understand and know you well. Oh Mungu tusaidie, na usaidie kizazi ambacho tuko nao, uwasaidie Bwana kujua ya kwamba wokovu si jambo tu la ukawaida. Ni Bwana kondoo aliyesurubishwa, akamwaga damu, akachapwa viboko, akawekwa kwenye msalaba sababu ya wokovu tulio nao. Lakini wokovu huu ni kucheza tu, tunacheza na wokovu wa pepo. And every time I tell you, mtu asivae mavazi ya kuambia ameokoka. Ni heri mwenye kutia kipini kwenye kipua. Ni heri mwenye kutia kipini kwenye kipua, mkajua ya kwamba ana kipini puani, mhukumu kwa kipini chake. Lakini matendo atendayo ni tofauti na wale wana mgambo. Hawa sasa ni wana mgambo wa Kisomali, wa magaidi katika wokovu, makombora bure kabisa. Unajua mimi mambo zingine, na mimi sijajua kama huyu mtu ni mtu wa aina gani. Nguo umevaa imefika pale kwenye magoti, una adabu, unaenda unapiga picha zako ukiwa uchi, unachukua video ukiwa uchi, unatumia mwanaume, inaingia kwenye mitandao. Sasa mimi nikuulize, sababu watoto wako watakuwa wakubwa, watakuwa wazima, wakikutana na video hii ya mama yake, maana mitandao haidanganyi, it has a great memory, utaambia watoto wako kitu gani? Watoto wako wameona uchi ya mama yake, wameona video ya mama yake, picha hii ndugu zako watakutana na ye, mtumishi wako anaye kuhubiria atakutana naye. Leo nikotororete kanitha, nikotoradhie gaiguada, gaiguada, gaiguada. Have mercy, O Lord. Na ndiposa nilikuambia, mimi ni vigumu sana uniona nimevaa kora. Mimi ni vigumu sana uniona nimevaa kora. Ama nimevaa, maybe kama sande tu nivae tu nguo la kutoa dhabihu. Na nikishindwa kuvaa nisivae. Nivae tu nguo ya kutoa dhabihu mbele ya Mungu, sababu tuko na ibada ya kukomboa all firstborns.
watoto wetu firstborns, pia wale watu wazima na ni mafirstborns, tuko na ibada ya kuwakomboa. Maybe upate nimelivaa tu vazi tu ya kufanya ibada, na kisha baada ya hapo nitoe na nisahau, na nisipoweza kuvaa nishindwe kuvaa. Maana wokovu siku hizi usitishwe na mtu eti yako na kora ameokoka. Haujui zaidi ya kuwa na kora anafanya vitu gani. Kuokoka ni wewe, akili yako na mawazo, na vile ambavyo unatenda hata wakati mchungaji kiongo hayuko. And every time if I say that, unasema. Nilikuwa kumukania ile. Nilianza kusema namna gani? Baka video zingine zinatambaa kwenye mitandao. Nikasema ni vibaya mwanamke uliye hapa kushika sehemu zako za siri, unapiga picha. Unatumia mwanaume ni yeye aliyekuzaa. Unatumia mwanamke kiungo chako cha siri. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tuepukane na mambo kama haya. Tuepukane na aibu kama hii. Tuepukane na hali ya kusulubisha Yesu kwenye msalaba. Oh, yale yote yanayofanywa kwenye kiza, kuna siku moja watu watakuja na kuyatoa kwenye nuru. Maana Bwana Mungu wetu wa mbinguni amegadhabika na kuaibishwa. Amegadhabika na kuaibishwa. Kama ni kuokoka, mpendwa, okoka. Kuna mwingine alinimpigia simu. Kijana mwingine hana adabu, nikampigia simu. Na kitu nilikuwa nataka kuja niunganishie. Nikapiga simu mara 10. Hakushika simu. Aliponipigia nikamuuliza kwa nini nimekupigia simu haukuweza kunishukulia. Kaniambia, pastor, nilikuwa na kademu. Oh my God. Nikamwambia hauna aibu, unaniambia mimi pastor nilikuwa na kademu. Pasta, iza pasta, manze iza jo. Wapendwa, kumbe nimekusha kugundua kuna mwanaume anaweza kuwa mpaka dakika hiyo, ilinipea ufunuo wa mbali sana. Kuna mwanaume anaweza pigiwa simu mpaka na mama yake, hawezi kuchukua akiwa amejishikilia matiti ya mwanamke. Lebero nyodo ini wetirane tenro nyodo gorwahi mweru muka na mweru huru pake kana mweke haro yake ligiti kya mobira. Ukomeria nyondo uguo uhuragirwo thimo ni maitwa tukio ya thimo ukomeria nyondo na nyukwa ni wakurutire kunyita nyondo ona to yari yari we wa muthenyo we wa muthenyo mwe guciaru maitu gune wakunyita ire runyondo uguo agikwira iruru na niposa tuko na generation ambayo imeraniwa. Tuna generation ambayo imeraniwa. Wapendwa, ni kitu gani kitakacho nitenganisha na upendo wa Bwana? Hivyo ndivyo Biblia imeuliza. Meuliza vizuri, ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida? Ni dhiki au shida? Ni dhiki ama nini? Wapendwa, ni kunenwa, ni kege kutithania na wendo wakai. Ni kitu gani wapendwa kitatutenganisha na upendo wa Kristo? Yale mambo yote mnayoyaona dunia hii, yote yanapita. Na dunia hii maandiko inasema sisi ni wapita njia wapendwa, na sababu siku zetu za kufukuliwa zimekaribia. Je, wakati ambapo tarumbeta itakapotulishwa, wakati ambapo utakapowekwa chini ya mchanga, mambo ambayo yalikutenganisha na wema wa Bwana, mambo ambayo yalikutenganisha na utukufu, je, wapendwa, utasema namna gani? Toigwireza, twagutaitha mwathi, toigwi, ona tungikorwo baba, nitukuhitiria baba, twagutaitha mwathi. Ni ngai tuigwireza twagutaitha ngai tuigwi. Wapendwa, nataka uanze kurudisha mawazo yako nyuma.
urudishe mawazo yako nyuma. Ni kipi ambacho kikilikutenganisha na upendo wa Kristo? Ni kipi yatumire uraihiriria Ngai? Wakati ambapo uliokoka, ulikuwa na moto sana wa kiroho. Wakati ambapo uliokoka, ulikuwa unajitolea sana kwenye mambo ya Mungu. Wachana na upagani ambao umeshuka duniani. Wacha kupotoshwa, wacha kudanganywa. Mama kwa alipokuzaa, alikupeleka kwenye mlango wa kanisa, akakwambia mwanangu, utakuwa ukifuata njia hii. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema ni yeye atakayefanya kesi, ni yeye atakayetuhukumu. Lakini pia wewe, kabla ya kuhukumiwa, hebu jihukumu. In everything that you do, ukuwe ukijiuliza, sababu nafanya hivi? Sababu naongea hivi? Sababu nafuata njia hii? Je, mwisho wa njia hii itanitokea wapi? There is something we call shame. Na hiyo shame ndio ilifanya mtu anaitwa Yudasi kushika kamba na kujinyonga baada ya kumsaliti Yesu na kumuuza Yesu pesa, akaenda akanunua shamba ambalo lilikuwa linaitwa shamba la damu. Na baada ya kununua hili shamba la damu, akakosa amani. Maandiko inasema katika ile shamba alienda na akajinyonga. Hiyo ina maana gani? Kama ni pesa inakutoa katika njia za Bwana, pesa zina mwisho. Kama ni wanawake wanakutoa katika njia za Bwana, wanawake wana mwisho. Kama ni wanaume wanakutoa katika njia za Mungu, wanaume wana mwisho. Lakini kuna kitu ambacho wapendwa kinatungoja mbinguni. Kitu ni hukumu inatungoja mbinguni. Na sababu imeandikwa ni kitu gani na kukawekwa question mark? Ni kitu gani itakayotutenganisha na wema wa Bwana? Bona wapendwa, tunaruhusu mambo yasiyo na faida. Tunaruhusu mambo yasiyo na mwelekeo. Tunaruhusu mambo ya kututia aibu na kuyaweka katika njia zetu. Huwezi ukaniambia umeokoka na uniambia nisikuhukumu. Unaenda kwa kilabu, unakaa chini, unaitisha chupa ya pombe, unakunywa chupa ya pombe, unaenda nyumbani ukianguka kando kando, kesho yake unavuta bangi, kesho kutwa unafanya dhambi ile ile, uniambie ni, acha nikwambie, umejihukumu tayari. You cannot tell me stop judging people, there is no one who is perfect. Wale wapagani wa kutenda dhambi ndio sasa wanajifunika na ile na wanajifunika na hiyo mistari. Kiuraji huidhia leo ogeji huidhia niyo na Pascal Mudhanga, dogeji huidhia Pascal Mudhanga kana Emily kana Nyabura waigwe ndio gothi ohore bisha wetethe otumira mundu cihora metandao ine na video ucoke ujire ndiga gutwire wee niwe wambite gwitwira tondu uria wambite gwika wambite ukoya cira wa mwiri waku ukawagira gitio no kaga kumenya muraini uria ugaga mwiri ni hekaru ya Ngai ugatua mwiri kiaragara ukaohura mbica ukawikia thimu-ini ugaikiria andu aria angi ugitwira tutiga gutwire wambite gwitwira na kwagira nginya Ngai gitio. Kuna kitu nanielezea. Soma Biblia vizuri. Read the Bible very well. Leo niige horabi sasa kwa mshikoro mitandao inere. Ni hata inge muiguithia. Reke twaragie. Acha tuache. Stop justifying yourself when you are caught up in sin. Stop justifying yourself. Mungu amechoshwa na Wakristo wa kujustify.
unapotenda dhambi unakimbia kwenye Biblia, unatafuta ule mstari unaokufunika. Mungu hafanyi kazi vile. Na ndiposa nilikuambia katika kanisa zingine kuna mistari katika Biblia hii hawezi ukasomewa. Ndiposa usikose kupeleka fungu la kumi, usikose kupeleka tithe, usikope kupeleka sadaka, usikose kunyumwa. Ndiposa usinyumwe kiti. Mimi wacha nikuambie, oh, ndiye doge, hebu nisipitie hiyo njia. Ni heri nifikisha watu wote mbinguni. Ni heri hata kanisa likae kujaa. Ni heri kanisa liwe na watu watano. Watu watano wanaomwabudu Mungu kwa kweli na haki. Usidanganyane hapa. Ketotio ikarama mitoreo yako hena ni. Tunaishi maisha ya kudanganyana kwa nini? Why? Bora tunakaa maisha ya kudanganyana. Mo kainewe tu anagira shida na manake hoto. Ogekawa kanu ucio ndoramenyete ngai. Ni atu anagira shida na ona ngoma agatuanira na manake hoto. Muririkanage yoguo. I would like you to also remember that one. Gai agetuanira shida na kihoto. Ona goma agatuanira nama na kihoto. If you are here, mukomaga na pasta wanyu, mukahia muriere na mutigeta na pasta kana baby. Mugeta na aganuwe ari makihia. Wacha tuache kuharibu injili na kuifunika. I like those days. Tulisoma katika vitabu, tulisoma katika makanisa ya Wakorino. I miss those days. Ambazo full gospel zilikuanga full gospel za kitambo. Those people wa miaka hiyo mnajua huko ilikuwa ni nini. Hiyo siku mnajua huko ilikuwa ni nini. Kama ni dada na kijana wameshikwa wamelala pamoja, umemtia kijana mimba, nyinyi wote umemtia msichana mimba, nyinyi wote wawili mtoke kwenye mlango ya kanisa na mtembee. Diposa tuzuie dhambi kama hii na tuache kuchafua madhabahu. And those are the days when we could go before the eyes of the Lord. We raise up your hand, we call upon the Holy God for healing. Mungu anaponya, tunamuita sababu ya uponyaji katika nchi, anaponya. Tunamuita sababu ya magonjwa, anaponya. Sababu madhabahu haikuwa imetiwa najisi, kuwa bado ni takatifu. Saa hizi wapendwa, tumiongozwa na pesa. Those pastors who are, wale mapasta tuko tumiongozwa na pesa. Ni nini, ni kipi hiki kitakacho kutenganisha na wema wa Bwana? Nikegeke gotigitho kani na wendo wa Ngai. Unajua kuna mtu aliniambia, I was praying for a certain lady, ananiambia ati amerara na mwanaume ndiposa anunuliwe simu. Na si simu hana. Nataka uone mahali tumefika. I want you to see mahali tumefika. Unaweza enda uvue manguo zako upande kwa kitanda, uko na ile simu ya kubonyeza. Sababu Facebook imekufanya kichaa. Mitandao Google imekufanya kichaa. Kuna mambo nilisikia, kuna site zingine sijui inaitwa namna gani, sijui hata eti hata inakuwa kwa Facebook. Unaweza ona mahali kuna makomenti mingi, kuna ukuta imewekwa hapo. Sikumbuki ilitwa namna gani. Ate ukifinya unaingia kwa groove ya WhatsApp ya video za sex na. Mungu saidia mimi. Kwa nini nilijipata kwa kizazi hiki sasa? Hebu imagine, ate mtu anakuja anaweka link. Wewe unaenda unafinya hiyo link. Eni eti unajipata kwa groove ya WhatsApp ile ambayo hakuna mahubiri iko hapo, ni video tu za sex. Na kuna Kenya ni sex. Kwanza sex ile migi ni ya Kenya hapa Kenya. Mpaka ya watoto wa 15 years. True or false? Sijui inaitwa namna gani hiyo. Sijui kama ni teroko mama ni namna gani. I don't know. Kuna mtu, unajua mimi nakuanga nyuma kwa mambo zingine. Watu wengine wanajaribu kunichanua, wananiambia pasta ukifinya hii ring utajipata mahali ya kufai. Kumbe siju. Na mimi si mtu wa kumonyeza kidude kila mahali. Na utapata hapa tuko hapa. Kuna mtu simu yake ndio anasikia nao injili saa hii. Na hiyo simu ndio ako naye kwa hiyo grupu ya watu bila guu.
Basically mudanga, hata ukiruhusiwa mawe, ukweli ni kwamba neno ambalo ulitoa kwenye kinywa chako, ulitoa neno la ukweli, ulitoa neno la kudumu, na likaingia kwa akili zao na mawazo yao, na hawatawahi banduka wala kutoka kwa lile neno. Nimekuja, unaona ile injili nimehubiri leo, hiyo injili haitawahi toka kwenye kishwa chako. Unichukie, una kile ambacho umekimeza. Don't like me, hate me forever. My God loves me so much, and my son Genesis, and my daughter hope they love me, and my wife. Kama kwendo ningai mtu akwenda gakua nikikigia huko he akua wario uta benefit na nini? Oh, hiyo kitu nilijua inaitwa Instagram. Haleluya. Eh, niliambia inaitwa Instagram. Eh, si Instagram. Hiyo kitu sijui namna gani. Wewe ukienda mahali ukupata kuna makomenti mingi, unaona mtu anakuja naweka link fulani. Eti ukifinya hiyo link unajipata kwa mambo kama hayo. Msidhubutu wapendwa, tafadhali na waomba. Na hata ukijaribu kutoka kwa hiyo kitu hauwezi ukatoka. Usijaribu kuingia katika kitu kama hiyo. Vitu ile haujui, hapana bonyeza bonyeza wapendwa tafadhali. Pillar of Heart Family, hapana bonyeza bonyeza vitu sampuli hii. Maana mitego ni mingi ambayo inawatega wale watu ambao ni watakatifu. Bwana asifiwe sana. Wacha nimalizie kwa kusema hivi, bila sema ya kwamba ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Maandiko inasema au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga, kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Hatutatoka katika njia za Bwana wapendwa. Tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. And that's why I fear no evil. I fear no one. Niego tire kidu ditigagira. Oh, inaitwa Telegram. Peskari Modanga, God bless you. Wapendwa, ukipata kitu inaitwa Telegram. Ndio maana nilikuwa nasema Telecom. Ukipata kitu inaitwa Telegram, kwa any comment, tafadhali wapendwa wa kanisa la Pillar of Heart Worldwide, Musidhubutu kufinya hiyo link. Nimesikia utajipata kwa grupu ya watu ambao hawana nguo. Sawa sawa, tumesikilizana. Musijaribu kufanya namna hiyo. Nimewaonya tafadhali. Na siwezi nikawaonya sababu nyinyi ni watu wakubwa. Ninawaomba. Todo adwa gima matia thago. Nonda muihoya. Ogigako ranya muyo itago Telegram. In any comment, duka na hihinye iyo nyamu ya Telegram. Usiingie, itakupeleka kwa site ambayo ni watu wako na nguo, wako unchi. Mitego ni mingi ambayo imetega watu ambao ni watu wa Mungu. Umesikia Biblia imesema kwamba njaa isikutenganishe na upendo wa Kristo. Kutembea uchi kusikutenganishe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Uchi, kutembea uchi sababu ya njaa, sababu ya mambo magumu yanakuzunguka, isikutenganishe na upendo wa Kristo. Amen. Sababu tumetolewa kama mwana kondoo, hivyo tunajua ya kwamba vita ni mingi inayotuelekeza kwenye kichinjio. Tunajua ghadhabu ni nyingi ambazo zimeshuka sababu yetu. Lakini ukweli ni kwamba wapendwa wa Pillar of Heart Worldwide Church, I know we can make a big change because we know where we are heading to. Unajua kuna kikosi cha kanisa hii, kuna kikosi kikubwa kilitoka, and I'm very happy sababu ya wale walitoka. Ukifikiria kwamba mimi nitabadilisha injili sababu yako, hata sasa mlango imefunguliwa. Sababu Biblia inasema ya kwamba hata dhiki haitatutenganisha. Ni uchi au hatari au upanga, hata hatari ya aina gani isije ikakutoa katika njia za Bwana. Hata hatari ya namna gani isije ikakutoa kwenye njia za Bwana. Oh, hallelujah.
Niliwauliza siku ingine wapendo. Dunia hii ambayo Mungu alikuweka, alikuweka ni posa makusudi ya Mungu yatimilike juu yako. Na wewe utimize makusudi ya Mungu aliyekuita. Je, kutoka ile siku uliokoka ni makusudi mangapi ya Mungu umeyatimiliza? How many? Chungaji Pastor Charles, God bless you so much. Grace Maina Charles, God bless you. Umetimiliza mahitaji ya ngapi ya Mungu aliyekuumba? Umetimiliza ndoto ngapi za Mungu aliyekuita? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mimi nakwambia kitu kimoja. I don't need a big following. Sitaki nihubirie watu 500 eti nione hapa kuna watu 500 wananifuata, kuna watu 1000 wananifuata. Naweza fuatwa na watu hao wote, lakini nawapotosha na siwaambii ukweli. Lakini naweza fuatwa na watu 40, watu 50 ambao Bwana ataniuliza, Pastor Kiongo, niseme yes my Lord. Leta wale ambao uliwatoa kwenye utumwa. Nisimame niseme. Peter of Hearts Worldwide Church. Wale ambao mumeokolewa. Wale ambao mumedumisha utakatifu. Mko pande gani? Nione mumesimama. Nione Liza K. James amesimama. Angelina Mudhama amesimama. Nione Emily amesimama. Nione Wanja Machari amesimama. Nione mchungaji Pastor Steve amesimama. Paulo Rialek nione amesimama. Nyambura Waikwe nione amesimama. Mamake John nione amesimama. Mary Kamau nione amesimama. Natasha Mwangi nione amesimama. Oh! Nione wamesimama wapendwa. Majefu wa Jogadhi nisome. Oh! Wamesimama. Kumbe. Sio wingi wa watu utakao tuingiza binguni. Bali ni injili ambayo tunazidi kuinena. Injili ya utakatifu, injili ya kutubu, na injili ya kuambia watu ukweli uliomo. Praise the name of the Lord. Maandiko inasema mstari wangapi? Unasikia? Hatuhesabiki kama watu. Usikia vile Mungu anatuhesabu? Tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. That's why be ready kusema ukweli kila wakati. Utukanwe, urushiwe mawe, wewe umehesabiwa kama kondoo ya kushijwa. Try with me. Pastor Kiongo, unaporushiwa mawe, unapotukanwa na wapagani, wanapokuambia unajifanya umeokoka sana, usibadilishe injili ya kuhubiri. Wapendwa wa kanisa hili, msibadilishe msimamo wenu katika hali ya kuokoka, katika hali ya kumuamini Mungu, katika hali ya kumtegemea. Kwa nini? Sababu mapigo yote tuko tayari kupigwa. Kama Yesu alisurubiwa, hata sisi tuko tayari kushinjwa kama kondoo. Na ndiposa jina la Bwana litukuzwe. Na ndiposa jina lake liinuliwe. Na ndiposa tuwe watetezi wa taji hii tulioahidiwa. Tuwe watetezi wa ufalme wa mbinguni hadi dakika ya mwisho. Beba msalaba pasipo kuchoka. Beba msalaba pasipo kuchoka. Wapendwa, sio bure, kuna malipo. Maandiko inazidi kusema mstari wa 37. Lakini katika mambo hayo yote tutashinda. Oh hallelujah. I love that one. Sara Mongai, I like that one. Lakini katika mambo hayo yote tutashinda. Amen. Katika mambo hayo yote tutashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Oh my God. Hey. Hatutashinda sababu ya watu. Tutashinda na zaidi ya kushinda, tutashinda sababu ya yeye aliye tuita. Oh, kumbe katika dhihaka tutashinda. Ndio. Katika kulaaniwa tutashinda. Oh! Katika matatizo tutashinda. Kwa nini? Tutashinda kwa sababu ya yeye aliye tuita. Natangaza hivi katika kanisa hii, tutashinda. Hatutashinda sababu ya kitu kingine. Dorin Kenywa, tutashinda. Bia Modamas, tutashinda. Mary Kamau, tutashinda. Nyambura Waigwe, tutashinda. Masinjoro, tutashinda. Riza K. James, tutashinda sababu ya Mungu yeye aliyetuita. Can somebody say I am a winner? Jen Kanudu, ukiwa kule maeneo ya Kiambu, ninataka mtu aseme nitashinda. Oh hallelujah. Hatutashindwa na mabaya, bali mabaya yatayashinda mema. Bali mema tunayoyatenda yatayashinda mabaya. Mnapotulaani tutawabariki. Mnapotusengenya tutawabariki. Mnapotunena
tutawabariki. Why? Because we can't fight a losing battle. Paulo akasema, siwezi nikarusha ngumi yangu vile hewani pasipo na kile ambacho ninarusha kukiwinda. Nataka kusema namna gani? Maombi tunayoomba hatuombi vile bure. Kerere tunayopiga mbele za Bwana si kerere, bali ni kerere iliyo takatifu mbele za Bwana. Maombi tunayoomba sio maombi tu, bali ni maombi anayasikia na anayajibu. I am a winner. We are more than conquerors. The Bible tells me that I have to be strong in the Lord, waiting for the big day, because I know I am a winner. You're not losing. Hakuna hata moja katikati yetu atakayeshindwa. Oh my God, there is no one in our midst ambaye atashindwa. Tutashinda. We are more than conquerors. We are more than conquerors. We are more than conquerors. Tutashinda zaidi ya aliye. Oh, hallelujah. Zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Na Lina anasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, oh, listen to this one, nimekujua ya kwamba hata nikufe nizikwe. Nimekwisha jua ya kwamba hata nikufe nishikwe. Nimekwisha jua ya kwamba, mstari wa 38, ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliopo, wala yatakayokuwapo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kunitenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana aliyetuumba. Hakuna kitu kitaweza kututenganisha na upendo wa Kristo Yesu. Nataka mtu mmoja akaseme amina. Sio uchawi utakutenganisha. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Sio ndoa itakayokutenganisha. Sio mwanamke ana mwanaume atakaye kutenganisha. Hatutatenganishwa na upendo huu wa Kristo aliyotuwekea, aliyotupenda nao. Sisi ni zaidi ya washindi. Sisi ni zaidi ya washindi. I declare this. Nikiwa chini ya uwe. Kiwa chini ya utukufu wa Bwana, ya kwamba tutashinda, ya kwamba tutashinda wapendwa. I feel that tutashinda. Sisi hatutashindwa. Sisi ni zaidi ya washindi. Ni zaidi ya washindi. Tumewekwa na Bwana tukiwa na makusudi. Hatujawekwa vile bure. Hallelujah. Tumewekwa kukiwa na makusudi yaliyo mema. Nataka tuombe, na najua ya kwamba tutabarikiwa na Bwana atatutenda mambo mema. In Jesus mighty name. Inua mkono wako tuweze kuomba. Inua mkono wako tuweze kuomba. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kwa wema wako. Kwa wema wako. Kwa wema mawako, kwa wema. Baba tunakupenda, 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 tunakupenda. Twakuinua, twakuinua, twakuinua. Inua twaku, inua. Baba mwema, mfalme wa bingu na hata nchi. E Baba uliye wa kuinuliwa, tumesoma neno lako ya kwamba hakuna kitu hata kimoja kitakacho tutenganisha na upendo ambao unatupenda nao. Nasema ya kwamba sio kifo wala mauti, sio njaa wala uchi, malaika wala kilicho angani wala kilicho duniani, wala viongozi wala walio na nguvu watakao tutenganisha na wema wako. Umetupenda, umetuinua, umetubariki, umetufariji. Tunaliinua jina lako takatifu, tunasema ni asante. Baba tusaidie sisi wa Kristo ambao tumesimama hapa,
Baba, kutii neno lako, kutii sheria yako, kukuandama Bwana, kupenda jinsi upendavyo. Baba, Baba, wewe ambaye ni mwaminifu, tunajua vita ni mingi ambazo zinashuka kwa wenye haki, lakini unatupa nguvu ya kushinda. Naomba vita ya kila aina ambayo inaweza shuka mbele ya wapendwa hawa, mbele ya kanisa hili, mbele yangu Baba, utushindani. Maana upendo ambao ulitupenda nao tangia mwanzo mpaka sasa, upendo huu ungali unang'aa na kuangaza. Tuinue, tubariki, maana una nguvu, una uwezo na hata utukufu. In Jesus mighty name, tumeomba na hata kuamini. Mtu aseme amina. Can somebody say amen? Sema amen, sema amen kwa kushangilia. Useme amen, na si amen tu, utasema amen katika hali ya kushukuru, katika hali ya kushangilia, utasema amen. Maana yake ni kusema, na vile ambavyo tumesema, vile ambavyo tumeomba, vile ambavyo tumesikia neno, na ikaba vile. Sema amina, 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 amina. Hallelujah. Amen. Nataka sasa niweze kunakiri na kusajili wapendwa tulio nao, na mtabarikiwa. Bwana atawatenda mambo mema. In Jesus mighty name. Asante sana. Silent listeners, wherever you are, God bless you so much. Bwana watende mema.